baada kucheza filamu iliyogonga vichwa vya habari, wale wale waigizaji waliobobea katika tasnia ya uigizaji wamekuja tena na bonge la filamu lenye kusisimua na kuvutia litwalo Kisa ni Nini. Gongi wa familia. Naomba mnisikilize kwa umakini, tena kwa umakini sana. Hiki kijumba ni changu mimi na mume wangu. Sasa basi, nawapatia madakika tu muwe mmeondoka. Fitina. Mwanzo nyie mnajichukuliaje katika hiki kijiji? Maana si waelewi. Tujionaje kivipi? Kizeni. Hii ya leo ni onyo. Siku nyingine itakuwa kipigo. Ubakaji. Tulia. Uchawi. Urila papa nyor. Mangwana. Wakuu wanakusikiliza. Nataka niweze kuangamiza familia yako. Sharif! Majonzi na vita vya mali dhidi ya madugu wawili. Sharif! Wewe! Yani, baada ya lakini bora udhubutu kupiga. Swali ni je, kati ya madugu wawili Sharifu na Beja, ni nani mrithi halali? Kwa mawasiliano, tupate kwenye nambari 0732 37 98 99 ama 0727 42 44 56 ama utupate katika mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Twitter na YouTube ni The Kings Pony Theater. Kisa ni Nini imo madukani.